Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepper Talk na Frank Mathew. Asubuhi ya leo tumekuletea gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti, Nipashe, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Uhuru. Nipuletee sasa muhtasari wa habari. Inasema kortini leo shahidi kiungo Simba, pande mbili za Dr. Samia, mambo ya tajwa, mikopo 10% na mengine kibao. Kaa nami mpaka mwisho. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe. Nipashe anasema, je, sumu iliyojificha kwenye mazulia madaktari waeleza uhusiano wake na magonjwa hatari. Sasa hapa tu sio sumu, ndugu zangu madaktari, hamjachunguza kitu ambacho ni issue kwenye mazulia, kunguni. Kunguni wenyewe hawaiogopi ile sumu, wanakaa kwenye mazulia wanatulia. Alafu siku nyingine ambao upo mwenyewe wapo kimya tu, watokee wageni michana kweupe, mifugo kwenye mazulia, tena hali ambayo hayafuliwi, wanapita pale wanajitokeza, wewe bro viki shwari, ila kunguni unatoa kwenda kuifua wenyewe wanabaki kwenye masofa, ukirudisha zulia wanatokeza tena. Naam, habari nyingine anasema korti kuamua leo shahidi kesi ya Lissu afichwe au aonekane. Afichwe au aonekane, yaani mtu anajitokeza kwenye nanilio ndoa yenu hapa, naambia mke wako anakuchiti, alafu naambia nani amesema, naambia wewe jua anakuchiti. Jitokeze, anakuchiti. Unaenda kwa mkeo, naambia wewe unanichiti, akwambia mlete shahidi. Mimi namleta lakini sitaki umjue ni nani. Unachezea mambo ya kesi ni leo tutaenda kushuhudia nini kinaenda kunaniliwa kule kwenye kesi ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Lissu. Habari nyingine nasema mkandarasi atelekeza mradi aingia mtini. Sasa hizi ni kazi kubwa inayofanya na serikali. Umesingua, unakiingia mitini, tunakufuata huko ili utengeneze hata mbao. Unaingia mitini huko napo ujue ni miradi hiyo watu wamewekeza huko. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yavunja ukimya upotevu mizigo ya abiria wa ndege, ile mizigo inayopotea potea, serikali imevunja ukimya. Sasa hivi sasa najua watakuwa wameshachukuliwa kondakta wale wa mabasi, piga kwenye ndege wale wapotezaji, ndio naambia tu konda 500 hii hapa nipelekee mzigo. Kwa ukifika pale naambia konda wa ndege fulani kutoka Dar anapeleka mizigo yako na haipotei. Mimi nishauri serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, chukueni makondakta wa mabasi, wekeni kwenye naniliu ndege, mizigo haipotei surely. Wale wapo makini na muda wote mtu anakuwa anapiga simu kwenye ndege, kumbe nakuaga kuna muda unaweka airplane mode, lakini wana njia zao wale. Kuna muda mwingine mbona hata kitongo anakuwa patikani, lakini wao wana njia zao za kupatikana. Safi kabisa. Gazeti la Mwananchi nasema pande mbili, habari kuu katika gazeti la Mwananchi, pande mbili siku 100 za Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utekelezaji ahadi za bima ya afya kwa wote, kutokuzuia maiti. Hapa kwenye issue ya kuzuia maiti, unafuta unaenda pale, ndugu yako jamaa amefariki, hospitali wanazuia maiti, toi mpaka umlipe milioni 8, na huku ndugu unasema tunaenda kuzika bwana. Jamani, si mtu ameshakufa, mnabishana pale mpaka maiti yenyewe sema jamani, si nimeshakufa. Maiti yenyewe ina mind, wewe mchezo nini? Kwa inaangaliwa pale, unajua kuna sometimes unaweza ukawaza kwamba hapa nadaiwa sijui nise kumbe ukifa siku hizo unapodai mpaka unainuka. Kwa serikali imeingilia kati, hata maiti mwenyewe anasema Mungu ni mwema, naenda nikiwa na amani, familia inakuwa haina madeni. Hilo ni gazeti la Mwananchi, habari kuu kabisa kwenye siku hii ya leo. Kongole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hizi siku 100. Gazeti la Habari Leo, mambo 5 yatajwa, mikopo ya 10%. Mikopo ya 10%. Hii mikopo ya 10% imetusaidia sana wengi tu sana. Ushakupigiwa simu saa 8 za usiku unadaiwa tu. Na ukiwa unadaiwa bwana, hata ukiposti status mtu anakufuata, wewe unaposti status wakati na kudai. Ukiposti msozi, yani unakula wakati na kudai. Kila kitu unachokifanya ni changamoto kwenye mikopo. Lakini mikopo ya 10% serikali ambayo imeiweka imekuwa ni suluhisho kwa vijana wengi, kwa vikundi vingi vya kwa mfano kina mama huko mikopo ya halmashauri tunajikwamua namna hiyo. Gazeti la Uhuru, habari kuu inasema jambo limeisha hivi, Msukuma na mwekezaji. Unanijua mimi nani?
Ukerubu unanijua vile. Mimi ni Msukuma. Wewe Msukuma, mimi si nimetumwa na chama. Chama limetumwa na jambo limeishaje? Soma gazeti la Uhuru. Unajua shida ya kupigana mkiwa hamjarasimishwa, mnaonekana kabisa hapa mnapigana sio rasmi na watu wanagombelezea. Lakini kwa mfano mwekezaji na Msukuma ungeenda kujisajili kwenye bodi ya nanilio ya ngumi ile wakavalishwa gloves, watu wangewashangilia. Wewe Msukuma piga huyo, na wangeandaliwa na mkanda na serikali ingetoa nanilio support ya mihela, na mheshimiwa rais naye angetoa nanilio ile knockout ya mama. Kwa Msukuma na mwekezaji wangezichapa ulingoni, ingekuwa ni afadhali. Unisamehe mheshimiwa Msukuma. Habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti nasema kiungo JS Kabylie afunguka, aeleza ugumu wanaotarajia. Kuna kitu wanakifanya. Kitu gani hiki wanakifanya? JS Kabylie kabla ya kwenda Zanzibar kucheza na Yanga wamepitia Bagamoyo. Wamepitia zao Bagamoyo kufanya yao. Ndio maana gazeti linasema kuna kitu wanakifanya. Kitu gani? Kweni makini. Wachezaji muda wote huku kuna naniliu aliyewa hii wanakaa vifua wazi. Kuna nini hapa? Kuna kitu wanakifanya hasa kwa Dogo Okello, Pacome. Unashangaa tu Pacome shwa anajipiga kanzu mwenyewe. Hawajaja kucheza hawa. Tuwe nao makini ndugu zangu wana Yanga tarehe 15 pale uwanja wa Amaan Complex. Simba imepata shoka. Unaona kwisha habari hapa. Tulikuwa tunajiuliza timu sasa hivi inafanya shughuli gani baada ya kutolewa kule kafu. Simba imepata shoka sasa hivi ni uelekeo kukata kuni tu. Kuni unauza kuni unakuta pale kinananiwe nauza kuni. Kibu kuvuta bilioni 1.8. Kwa nini msiseme Kibu kuchukua? Kwa nini mnasema Kibu kuvuta? Ni kama vile mambo ya kuvuta. Ni hela jamani, kwa miezi 18 kule nchini. Hongera sana uongozi wa Simba kufanya biashara hii, lakini ni maendeleo ya soka Tanzania. Wachezaji wetu wanaenda kucheza nje huko, wanaenda kujiopolea na nanilio ubingwa. Isiniwekee maneno, mnajiopolea nini? Si ubingwa. Gazeti la Nipashe kurasa za michezo amezungumzia Simba na Yanga, sio somi huko. Gazeti la Mwananchi katika kurasa za michezo sema Dr. Mwigulu, mheshimiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akoshwa na maandalizi AFCON 2027. Mheshimiwa, mbali na miundo mbinu, ni kuombe jamani, timu yetu ichukuliwe ipelekwe hata kule JKT. Peleka kule JKT kwenye issue za nidhamu, kwenye issue za ukakamavu, kwenye issue za uzalendo. Biashara mtu yupo na goli anakosa hivi hivi. Ajua kabisa akikosa huko nje kuna wale wananiliwa jeshini ambao ma MP wanakuaga na mafimbo. Wakitoka tu ile mapumziko hao hatakiwi kupumzika, ni bakora. Wanarudi uwanjani wanatakiwa waendelee kucheka. Ndio mafunzo ya uzalendo ambao tumeyazoea kule jeshini. Mheshimiwa Dr. Mwigulu, tafadhali zingatia hilo, chukua wachezaji peleka jeshini kule. Unaona hata wale ambao walifaulia kwenye wakiwa maabusu. Ni vitu vya kufaulu ambavyo ni very possible. Gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo nasema kocha Simba aipigie hesabu KMC. Simba hadi KMC. Hadi KMC unaipigia hesabu.